Fungua Biblia katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 12. Sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Tujifunza juu ya shauku. Shauku. Watu watatu angalie sana eneo hili. Najua tunalo somo ambalo bado tunaendelea nalo, na hii ni sehemu ya somo hilo: tabia, hamasa na utoaji. Utoaji wako huleta mafanikio ya viwango vya juu. Tabia, hamasa au shauku na utoaji wako huleta mafanikio ya viwango vya juu. Tabia ndio itakayokusaidia uweze kuhusiana sana na Mungu. Tabia za Mungu. Ukishindwa kwenye eneo la tabia, kila kitu umeharibu. Mungu katika maisha huwa anapenda abadilishe tabia, na lazima akutembelee kama alivyokuwa anamtembelea Adamu. Kwa tabia ni kitu ambacho ni cha msingi, kama tulivyosoma katika kipindi kile Rumi 8:29. Tumepewa Kristo tufanane naye. Vile ambavyo unakuwa peke yako, wala hakuna mtu anavyokuona, unavyowaza, unavyofikiri, unavyosema na kutenda, hiyo ndio tabia yako. Na nia yako na misukumo yako, namna ya kuigundua tabia, nia yako na misukumo yako, na vile unapokuwa unajaribiwa halafu unaleta matokeo au unaitikia au unajibu, hiyo ndio tabia yako. Tabia yako wakati mwingine ni pale unapofanikiwa sana, ukafanikiwa kwa viwango vikubwa, inakubadilishaje, unazungumzaje, unatendaje, unawazaje? Je, unayaacha mambo ya msingi au la? Vile unapokuwa umepimwa, umejaribiwa, matokeo yake wakati huo unafanya nini? Vile unapokuwa una uhitaji mkubwa
unapokuwa na uhitaji mkubwa, kile unachokitafuta Mungu akufanikishe kinakawia kuja, wewe unafanya nini? Hayo yote yako kwenye tabia. Natakiwa ujifunze uweze kujifunza kuwa radhi na hali yoyote iwayo. Wakati unapokuwa na uhitaji mkubwa, wakati unapokuwa umeshafanikiwa, una utoshelevu, wewe unakuta kwamba uko kwenye msingi. Hiyo inahusu tabia. Lakini nataka tuingie katika eneo la shauku zaidi, hamasa. Kitu cha pili ambacho kinachoweza kukusaidia ili kusudi upate kufanikiwa kiroho na kimwili, kiutumishi na kimaisha: hamasa, shauku, ari, moto wako. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Lakini kitu cha tatu ni ule utoaji wako, jinsi ambavyo unaweza ukaachilia kitu kwa ajili ya lengo fulani, au jinsi ulivyoguswa. Hayo mambo ni siku nyingine. Nataka nizungumze juu ya shauku zaidi siku ya leo. Mwandishi wa Waebrania anasema, basi na sisi pia, hitimisho la mambo yote, na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Yaani maana yake alivyotaja wale mashujaa wa imani katika sura ya 11, ambapo wametajwa mashujaa kama kina Debora, wametajwa kama kina Daniel, walioweza kuzuia makano ya simba asiwameze, kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Yaani kuingia katika tanuru la moto na moto ule usifanye kazi. Wakina Isaya wakichanwa msumeno kwa ajili ya Bwana, anachanwa katika maisha yake. Kina Yeremia kama Stefano anapigwa mawe kwa ajili ya Bwana, na wengine kuifia imani kama walivyotajwa kina Habiri wakijitoa, lakini katika utoaji wake wa sadaka mpaka inamuudhi Kaini na kumuondoa katika maisha, lakini bado damu yake inanena mema. Mashujaa wengi, yani hao waliotangulia. Ndio maana anazungumza sasa, anasema kuna kina Yeftha, kina Daudi, kina Samsoni, kina Samueli, manabii wote hawa sasa wanakuwa ni wingu kubwa linalotuzunguka. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Hao mashahidi ni kina nani? Wale waliotajwa, mashujaa wa imani waliotajwa katika sura ya 11, ni wingu linalotutazama sisi, jinsi tunavyopigana katika mwendo huu wa wokovu na wa utumishi. Wingu lingine ni kati ya watu tunaoishi kati yao, waliookoka na watu ambao hawajaokoka. Wanatuangalia jinsi ambavyo tunavyoishi katika maisha yetu ya kiroho na utumishi huu. Hawa ni wingu linalotuzunguka katika maisha yetu. Lakini pia wale ambao wameifia imani wako paradiso, na pamoja na malaika na pamoja na mbingu yote, Mungu akiwa anatuangalia. Malaika wanachungulia jinsi ambavyo tunavyokwenda na Bwana katika maisha haya, tukipambana na adui, yani tukimaliza mwendo, tukiweza kutimiza kusudi la Bwana. Wote hawa ni wingu, hawa wote ni wingu. Wingu la mashahidi, mashujaa wa imani. Wingu la mashahidi, wewe na mimi. Wingu la mashahidi, majirani, wao wameokoka, hawajaokoka, wote ni wingu wale. Wingu la mashahidi, mbingu na malaika na wote wengine ambao wanaotuzunguka, wanaangalia jinsi ambavyo tunavyokwenda pamoja na Bwana. Sisi tukizungukwa na mashahidi wengi namna hii, lazima shuhuda zetu ziwe ni zile ambazo ziko katika Bwana. Biblia inasema na tuweke kando
kila mzigo wa dhambi, mzigo mzito na dhambi inayolemea, dhambi inayozinga, dhambi ambazo zilikuwepo kabla hujaokoka. Maroho yale huwa yanakuja tena, yanakuja yakitafuta kama nafasi, yanataka kumwingia mtu, na mambo mazito ambayo tunapambana nayo, yani yasiyotaka wokovu, yasiyotaka mapenzi ya Mungu, yale ambayo yanayotaka kwamba tuweze kuwa katika hali ya kawaida. Wokovu duniani hauwezekani, kwamba utakatifu duniani hauwezekani. Sisi tunathibitisha utakatifu na wokovu unawezekana. Tuna uwezo wa kutembea na Bwana. Mambo mazito tunayoyapita, mambo tunayopingana nayo, Biblia inaendelea kusema hapa kwamba dhambi zinazozinga kwa upesi, zinazomzunguka mtu kwa upesi kama buibui, jinsi ambavyo anavyoweza, yani jinsi anavyoweza kutegwa kwenye mtego wa buibui. Na tupige mbio kwa saburi, yani kwa uvumilivu mkubwa katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mwambie mwenzako, kila mmoja ana mashindano, kila mmoja ana mashindano, riadha ya kiroho, yani ni resi ya kiroho hiyo, the spiritual race. Yani tuko kila mmoja kwenye mstari wake, kila mmoja anaangalia ungwe yake, ameangalia imani aliyopewa ya wokovu, na halafu na vipawa alivyonavyo. Yani tuko na mashindano ya kushindana na yule bovu. Yani na sisi tukiwa tumechukua kijiti cha Roho Mtakatifu, moto wa neno lake, halafu na imani, tukiwa tunaendelea, hashindi mwanadamu yeyote ambaye ameamua. Tukimtazama wakati huo, wakati tunakimbia mbio za imani, tunamtazama ambaye ameanzisha mashindano ya kufesi adui moja kwa moja. Yesu anajaribiwa pale, lakini anashinda yale majaribu katika siku zile. Baada ya siku 40 kufunga, anashinda, na sisi tutashinda na zaidi ya kushinda. Mshangilie Mwokozi aliyeziumba mbingu na nchi. Mshangilie Mwokozi wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kuletea habari za moto unavyowaka moyoni, yani shauku au hamasa au ari, moto wa Roho Mtakatifu usiozimika, uliowashwa kwa Roho Mtakatifu. Hakishindikani kitu. Hata kama nitakabili nyumba, nitakabili maisha, nitakabili ile ndoa, nitakabili kila kitu, Bwana tayari ameshamaliza. Mimi nakuwa ni shahidi wa kuangalia namna ya kwenda na Roho Mtakatifu, huku Bwana ananishangilia. Mashahidi wale walioko paradiso wanaendelea kuangalia, wakiwa wanashangilia kule, ya kwamba huyu tangu ambapo ameingia na ameamua, tunaona anaiwakilisha mbingu vizuri. Timu ya mbingu inazidi kushinda, hashindi mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeshakanyaga maji, nimekanyaga maji, hakuna kurudi nyuma. Yani siangalii nyuma, lakini ninamwangalia Kristo ambaye nimepewa mbele. Nikiangalia hivi, naangalia mawazo ya Kristo, naangalia fikra za Kristo, naangalia huduma ya Kristo, naangalia utumishi wa Kristo, naangalia plani ya Kristo, namwangalia. Sijapewa kuangalia dunia, sijapewa kuangalia mtu, sijapewa kuangalia mambo yaliyopo. Naangalia Yesu Kristo na kazi yake, yeye ambaye ameanzisha imani, ambaye atakaikamilisha imani. Huyo namwangalia jinsi alivyokuwa anapangua vitu, na ameniachia Roho Mtakatifu ili kusudi tuweze kuendelea pamoja na hayo. Bwana Mungu abariki sana katika eneo hili, ya kwamba alistahimili msalaba, akastahimili aibu, akastahimili kudharauliwa, akastahimili hali ya kusemwa na kuzolewa. Huyo Yesu kwa kazi ya msalabani. Maana mtafakarini tena sana huyo. Yani natakiwa pamoja na kumwangalia, fikira zako zijae kumtafakari wakati
siku zote Yesu Kristo jinsi alivyoweza kufanya mpaka akaweza kufaulu. Huyo aliye hai, huyo ambaye amefufuka, huyo ambaye alishinda dunia, akashinda dhambi, akashinda mauti, huyo ndiye ninayemtafakari, ndiye ambaye namtafakari. Natafakari mambo yaliyo bora, natafakari elimu iliyo bora, natafakari vitendo vilivyo bora, natafakari miujiza yake, natafakari ushindi wake, natafakari ufufuo wake, natafakari njia zake, natafakari maisha ya Yesu, natafakari mwendo wa Kristo. Sijamaliza, kwa kuwa Bwana ameniacha niko hai, kwamba bado ninaendelea. Bwana bado yuko pamoja nami, bado ninatakiwa niwe kama chombo chake, na mtafakari huo, huku macho yangu yanamwangalia yeye, miguu yangu inaangalia mbio za imani, mbio za wokovu, mbio za utumishi, mbio za huduma ambazo zimewekwa katika maisha yetu. Pengine Mwokozi wako hatujashindana hata kumwagika damu, lakini Yesu ameshindana hadi damu zikamwagika. Sasa msije mkachoka. Mwambie mwenzako usije ukachoka moyoni na kuzimia moyoni. Si mwendo wa kuchoka, hakuna kuchoka wala hakuna kuzimia. Hiyo sio sifa yetu. Sifa yetu sio kuchoka, sifa yetu sio kuzimia moyoni, sifa yetu sio kuzima kabisa kama kibatari. Sifa yetu tumeinuliwa, sifa yetu neno likija linawasha tena moto. Hatuchoki mpaka tutakapofika mbinguni, na hakuna kuchoka. Tumeondolewa hali ya uchovu, ya madhambi na mambo mengine ambayo yanamfanya mtu asiweze kumpendeza Mungu. Hakuna kuchoka, hakuna kuzimia, hakuna maisha ya kuzimia. Haleluya, haleluya. Sikilize mtumishi wa Bwana. Sasa sikilize mtumishi wa Bwana, nazo dakika chache hapa ambazo zinaweza zikakusaidia katika maisha yako. Nimesema shauku au hamasa ni hali ya moto wa Mungu, hali ya kiu ya kutimiza mapenzi ya Mungu, hali ya ari ambayo inayokuwepo. Shauku hii huwa lazima iwe na mzigo wa Bwana, mzigo ambao unaowekewa na Mungu mwenyewe. Lazima uwe na ujumbe uliotoka mbinguni, kwamba maisha yako yawe na ujumbe ambao umetoka mbinguni, lakini yawe na wivu wa Bwana. Vitu vitatu katika shauku. Lazima uwe na mzigo wa kitu, lazima uwe na ujumbe wa kitu, lazima uwe na wivu wa Bwana katika lile unalotaka kulifanya, lile ambalo una shauku nalo. Unataka kufanya kitu, unataka uwe na mradi mkubwa, hata Mungu atukuzwe kwamba hiki kitu kilianza kwa Bwana, kimeanza na huyu ndugu, lakini jambo hili, yani siri yake kubwa ni kwamba umelipata kwa Bwana. Lazima uwe na mzigo wa hicho kitu, lazima uwe na mzigo wa kumtumikia pia Mungu kupitia hili unaotaka kufanya, lakini lazima uwe na ujumbe wake, uwe na neno lake, uwe na andiko lililotoka katika Biblia. Lakini jambo lingine, uwe na wivu wa Bwana. Yani hapo lazima Mungu atimize sifa kuu tatu za moto wa Mungu. Sifa kuu tatu. Huo moto wa Mungu huo unadumu kadiri ya mtazamo unaokuwa nao, focus yako, kadiri ya focus yako unayokuwa nayo, kadiri ya mtazamo wako unaokuwa nao. Mtazamo wako ukikoma, basi shauku yako inakoma. Yani focus yako, yani mlengo wako, yani kile kitu ambacho umekikamata kwenye ulimwengu wa roho, hicho ndicho kinachokujengea shauku, hicho ndicho kinakujengea hamasa. Yani kitu ambacho umetazamishwa, kitu ambacho umekuwa na focus yake, kitu ambacho umekidhamiria ndani ya moyo wako, umekishika ndani ya moyo wako, hicho kitakuumbia shauku kubwa. Yani shauku itadumu kutokana na focus yako. La pili, jambo la pili, sifa ya pili, hufanya utoshelevu kuliko ile hali iliyokuwepo. Yani shauku huwa inaweza ikasaidia, inafanya utoshelevu kuliko ile hali ya kukutana na mahitaji yetu au hali ambayo iliyokuwepo. Yani shauku itakuletea utoshelevu wa hitaji lako,
italeta utoshelevu, lakini shauku hiyo huwa inaenezwa. Jinsi ambavyo wewe unavyokuwa na shauku, ndivyo jinsi ambavyo watu wanaokutazama, watu wanaoangalia maisha yako, watu wanaotaka kujifunza, wanaweza wakapata kitu fulani katika maisha yao na wakajifunza. Kwa hiyo hakikisha kwamba shauku yako hii imetoka kwa Bwana. Lakini ya kupasa kutafakari mambo matatu. Tafakari mambo matatu. Tafakari wingu la Bwana la mashahidi waliokuzunguka. Wataona nini? Yaani wataona nini unachokifanya? Tafakari wingu linalokuzunguka. Tafakari mashujaa wa imani, unajifunza nini kwao na wewe utafanya nini? Tafakari watu wanaokaa kati yao, wanamuona Bwana au hawamuoni Bwana? Kwa nini? Kinachozuia ni nini? Tafakari Mungu wako anaona nini? Faida ya kukuokoa na faida ya kuweza kukuita kwa ajili ya utumishi. Hilo ni jambo la kutafakari la kwanza. Tafakari juu ya wingu la mashahidi lilokuzunguka. Lakini jambo la pili, tafakari juu yako wewe mwenyewe. Ya kupasa ujitambue, ya kupasa uweze kujitambua na uweze kujitambua, ya kupasa ukimbie mbio za imani, uondoke katika vile vizuizi vyote, moyo mzito, mzigo mzito, dhambi inayozinga, upigane nayo. Yaani tafakari juu yako wewe mwenyewe. Umeshajiondoa katika mambo mazito yanayozuia kazi ya Bwana, jiondoe katika mambo yote yanayozuia kazi ya Bwana. Tafakari juu yako wewe mwenyewe, utamleteaje Mungu sifa. Lakini jambo la tatu, tafakari juu ya Yesu Kristo alivyoweza kushinda. Mambo matatu ya kutafakari. Tafakari juu ya wale ambao ni modo wako, watu ambao wameshamaliza kazi walivyofanya, unaoweza kuwasoma kwenye Biblia, na wale wengine umesikia huduma zao, umesikia shuhuda zao. Tafakari juu yao ili wewe ufanye kwa ubora, kwa jinsi unavyojaliwa. Ufanye kwa jinsi unavyojaliwa na Roho Mtakatifu. Tafakari juu ya hao. Tafakari juu yako wewe mwenyewe pia. Tafakari juu ya Kristo, akuhimize, akutie nguvu, na Roho Mtakatifu aweze kukusaidia. Mambo matano ya kufanya ili kusudi uweze kushinda mbio za imani, mbio za utumishi. Mambo matano ambayo unatakiwa uyafanye. Mambo matano ambayo inatakiwa uyafanye. Jambo la kwanza, weka kando kila mzigo mzito, mwenendo mbaya, nidhamu mbaya, kukosa uvumilivu na uzembe, kuto kujishughulisha kwa mambo ya kiroho, kuto kujishughulisha kwa mambo ya kawaida, kuto kuwa na bidii katika mambo ya kawaida. Ondoa uvivu, ondoa uzembe, ondoa hali ya kuto kuvumilia mpaka mwisho wa jambo. Weka kando kila mzigo mzito. Yaani maana yake, mwenendo mbaya ni mzigo, nidhamu mbaya ni mzigo, kukosa uvumilivu ni mzigo, uzembe ni mzigo, uvivu ni mzigo, kuto kujishughulisha kwa mambo ya kawaida kwa bidii, kuto kujishughulisha kwa mambo ya kiroho ni uzembe, ni mzigo mzito. Yaani ni mzigo ambao hautakufanikisha, utakupeleka kwa shetani mwenyewe. Lakini kwa Mungu, weka kando kila mzigo mzito. Mwambie mwenzako, weka kando kila mzigo mzito. Mwambie mwenzako, weka kando, weka kando, weka kando kila mzigo mzito, kila mzigo mzito, kila mzigo mzito. Mzigo wa Bwana ni mwepesi, nira yake ni laini. Yaani nira yake ni Injili, nira yake yaani ni laini, ni neno la Bwana. Jambo la pili, weka kando dhambi inayozinga kwa upesi. Weka kando dhambi, kimbia, jiondoe kwenye dhambi. Ondoka kwenye dhambi. Kama Yusufu akaamua kuto, hata afadhali aachilie nguo huko, lakini asitende dhambi, asimwache Mungu wake. Weka kando dhambi zote. Mwambie mwenzako, weka kando dhambi.
kitu kinachoitwa dhambi weka kando, weka kando, weka kando, weka kando, weka kando mambo yote ambayo yasiokuwa katika mapenzi ya Bwana. Lakini jambo la tatu, kimbia kwa saburi, kimbia kwa uvumilivu wa kudumu katika mashindano yaliyowekwa mbele yako. Kimbia kwa saburi, kimbia kwa uvumilivu. Hakuna aliye mtu mkuu bila tabia ya uvumilivu. Hakuna aliye mtu mkuu bila tabia ya uvumilivu. Weka kando uvumilivu, weka kando mambo ya kukimbia halafu unakata tamaa haraka. Yaani kimbia kwa saburi, kimbia kwa imani, lakini pia kwa saburi. Namba 4, mtazame Kristo, tazama injili yake, tazama imani ya ushindi, tazama maisha ya Yesu, tazama maisha ya maombi, tazama Yesu alivyojitoa na kujidhabihu, tazama Yesu alichokifanya, tazame Yesu Kristo kwa kila jambo. Mtazame Yesu, muishi Yesu, achana na mengine. Muishi Yesu, atakurusha. Muishi Yesu pamoja na Roho Mtakatifu akusaidie sana. Jambo la 5 na la mwisho, mtafakari Kristo katika maisha yako. Katika maisha yaliyopita waweza kuyaangalia. Je, Kristo amekaa sawa sawa? Kama hajakaa sawa sawa, mkalishe sawa sawa. Ukiweza haya mambo yote 5, basi moto na shauku ya Bwana na ari ya Bwana haitakutoka, itakuwa pamoja nawe. Bwana atakuwezesha, Bwana atakupigania, Mungu atakuwa pamoja nawe, Bwana atakusaidia sana. Usiangalie watu wanaokukosoa ukakata tamaa. Usiangalie watu wanaokukosoa ukakata tamaa. Mwambie mwenzako, usiangalie watu wanaokukosoa ukakata tamaa, watu wanaokuchokonoa ukakata tamaa. Usiangalie hao. Lazima upite kwenye changamoto, lazima upite kwenye changamoto. Umenielewa mtumishi wa Bwana? Yesu alikuwa ni Mungu, lakini Yesu aliweza kupitia changamoto mbalimbali. Jitambue wewe ni nani. Usipoteze muda wa kusikiliza mtu anayekukosoa katika mambo ambayo unahakikisha ni ya Bwana, mambo ya kiroho, alafu anataka kukutoa kwenye mstari wa kiroho. Kuna wakosoaji wanaokujua wewe, kuna wakosoaji wanaokujua. Niseme nisiseme ninapomalizia. Kuna wakosoaji ambao ni wakukukatisha tamaa, wanaokujua. Hawa ni watu ambao ni waamini, wanaamini, wao wanajua. Yaani wakosoaji wajuaji, wakosoaji wajuaji, yani wanajifanya kujua mambo yote, wanaweza kuliko wewe. Wanasema wewe hata kama ukifanya jambo lolote hutaweza kufika mahali. Ni watu wanaokukosoa ili kukuonyesha kwamba hutaweza kustahimili, hutaweza wewe. Wewe unaweza ukawa Petro wa leo, wewe unaweza ukawa Esther wa leo. Hayo acha, hao walishawahi kufanya, sio sisi. Unajua hata mitandao hii haikuwepo zamani, kwa hiyo maarifa yameongezeka sana. Hutaweza sana maarifa hayo, na Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuyameza. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuyavuka. Yaani hutaweza wewe. Lazima uwe na pesa nyingi, lazima wewe hutaweza, lakini wanakuvunja moyo. Hao ni wakosoaji wajuaji. Niseme tena wakosoaji, si ndio? Nimalizie tena na wakosoaji, si ndio? Hebu sema wakosoaji wajuaji. Anayejua zaidi ni Bwana na Roho Mtakatifu. Lakini kuna watu pia hata kama wakijua, lakini watulenge kwa Bwana. Kuna wakosoaji wanaokupenda. Wakosoaji namba 2 ni wale wajuaji wanaokupenda. Hawa ni watu wanaotamani wakuone unapiga mbio hatua nyingine ya maisha kwenda hatua nyingine. Wana uwezo wa kukosoa kwa kukuboresha, wana uwezo wa kukosoa kwa kukutengeneza, wana uwezo wa kukosoa kwa kukuweka vizuri. Hao ni wakosoaji wanaokupenda. Kuna wakosoaji wajuaji. Mwambie mwenzako, wakosoaji wajuaji. Kwa mfano, katika mbio za imani, mimi nilikuwaga mwanariadha. Hata hivyo nikija kwenye timu ya mpira ni namba 7, wing ile namba 7 zaidi.
mtu wa mbio zaidi na kutumia kulia zaidi kuliko kushoto. Sasa mimi ni winga wa kulia zaidi. Namba 7 hiyo baba. Bwana sifiwe. Lakini nikapewa riadha ya kukimbia mbio ndefu. Mbio ndefu cha 12 na nusu hivi. Unazunguka uwanja mara 12. Na kadhalika. Yaani mbio ndefu. Sasa mimi nilikuwa na formula. Hebu njoo kijana mmoja hapo. Mimi ndo namalizia mahubiri kwa sababu leo nimepewa tu nikuonyeshe juu ya mbio. Nani aje hapa? Njoo. Yaani kwa sababu hapa pana tiles. Utakimbia kwa kujiachia sana. Sije zikateleza. Lakini hebu njoo. Kama utakimbia kwa kuruka tiles moja, unakimbia kwa kuruka tiles moja, si ndio? Mwendo wako ukimbia kwa kuruka tiles moja. Au twende kutoka hapo unakimbia kidogo hapo. Hebu kimbia. Anapokanyaga na kanyaga, kinapokanyaga na kanyaga. Ongeza tena kidogo kuliko mwanzo. Kanyaga. Hiyo ilikuwa ni formula yangu. Umenielewa? Haitakiwi niwe wa kwanza katika mbio ndefu. Haitakiwi niwe wa mwisho katika mbio ndefu. Hizo ni formula ambazo nilikuwa nazo. Niwe kati ya 10. Katikati ya 10. Naweza kuwa namba 3, namba 5, namba 6 lakini namba 2 sipendi sana. So nakuwa na mtu mmoja tu wa kumsoma. Yaani namba 3, namba 4, namba 5, namba 6. Najipanga hapo. Kwa hiyo nakwenda nao. Anavyopiga anapiga. Kiongeza naongeza. Sasa ninausoma ule uwanja. Mahali gani penye mwinuko. Sehemu zingine labda ni tambarare kidogo, lakini palipoinuka kidogo. Anakwenda akipunguza kwa sababu ya mwinuko ule. Hapo pana uzito. Kwenye mwinuko panahitaji nguvu ya ziada. Sasa kwa sababu alikuwa amezoea kwenye tambarare kizunguka mara 2 hivi mara 3, itabidi apunguze. Anahema sana, lazima uwe na pumzi. Sasa na mimi nimesomea Moshi. Sasa niko nafanya mazoezi kwenye milima na mabonde. Sasa kwenye mlima na hakikisha, au kwenye mwinuko na hakikisha naenda na mwendo niliokuwa nao katika tambarare. Ndio naufanya, yani mlima naufanya kama tambarare, na siongezi sana, naenda na speed ile. Haleluya. Hizo ni mbinu zangu nilizopewa ili niweze kuwazunguka sawa sawa. Kwa hiyo na usoma ule uwanja. Nikisha usoma, akishazunguka hivi, pengine hapa ndio pameinuka, naona amepunguza. Mimi napita na mwendo wake ule aliokuwa nao. Sasa kwa sababu amepunguza pale, nitakuwa mbele. Nikisha kuwa mbele, namtafuta aliye mbele yangu, naona ni kama yeye amekuwa wa kwanza, namtafuta. Namsoma hatua alizokuwa nazo. Kama ameongeza kuliko huyu, namtafuta. Nakwenda, namkaribia, simpiti. Namsoma, naenda naye kwanza. Huku napumzika kwa mwendo huo. Naenda naye. Akifika mlimani, anapunguza. Napita kwa mwendo wake ule niliokuwa nao. Naanza kumsoma aliye mbele. Halafu naenda. Ghafla namtafuta yule wa mwisho, namuona kama wa kwanza. Namtafuta anapigaje hatua, namwendea. Namuona kama wa kwanza. Nampata. Napita kwanza kwa mwendo wake, naenda naye pole. Namzunguka. Yaani napita mbele. Namtafuta yule wa pili kutoka mwisho, namuona kama wa kwanza. Naenda hivyo. Mbona niliwazunguka mara 2? Wakati mimi ndio nimemaliza, wengine walikuwa na mara 2, wazunguke uwanja mara 2, wakati mimi ndio nimeshamaliza. Wengine mara 1, wengine tulikuwa tunapambana hivyo. Kwa hiyo nikawa wa kwanza kiwilaya, nikawa wa 3 kimkoa.
mburu mmoja akawa amenipita. Ndio nikafika Tanga kwa mara ya kwanza katika yani mashindano ya Afrika ya Mashariki, eneo la ukanda wa mashariki. Basi ikawa ni hivyo, sio ukanda wa kaskazini hivyo, kujumulisha kote na Tanga, kwa tushindanishwe kati ya wote waliotoka mashariki huku pamoja na kaskazini, tumekutana Tanga. Ndivyo nilivyopita. Haleluya, haleluya. Mashindano yaliyowekwa mbele zetu tuweze kushindana. Kwa hiyo kuna washabiki, ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Unaona, au ni wakosoaji au watu wa kutia moyo ili uweze kuongeza. Sasa usiwaangalie watazamaji, tazama mbele yako. Yaani tazama mbele yako, usichoke wala usizimie. Tazama reli yako. Ukienda kando inahesabika tayari umevunja sheria na kanuni za riadha. Kwa hiyo unahakikisha unakimbia kwenye reli yako, lakini unazunguka. Umenielewa mtumishi wa Bwana? Baadaye ukishawazunguka sana, unahamia ile ya kwanza kabisa, unaanza kuitafuta hiyo safu ya kufanya miujiza. Na nikiona sasa hii ndio mara ya mwisho, utasikia tu anasema ndio mara ya mwisho hiyo. Sasa pale unaongeza. Yaani kama 11 ya mara ya 11 kama 12 tunamaliza. Yaani namba 11 ndio unaongeza nguvu zako za ziada. Unawapita kadhaa. Halafu namba 12 ndio unajiachilia mpaka unasikia kama damu kwenye kifua. Yaani unajiachilia. Ukifika kule basi unafanya mazoezi. Usipumzike mara moja, kwa sababu damu ilikuwa inazunguka sana, unaweza ukafa. Kwa hiyo una toti, kuna namna jinsi ambavyo tunavyowekwa. Una toti ili kusudi urudi kwenye level. Huku wao wanazunguka kule, mimi rekodi wameshanirekodia pale. Na jana angalia jinsi wanavyozunguka, na mimi napiga mark time za kumaliza vizuri kwa ushindi. Bwana anataka hivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kuna wakosoaji, wajuaji, hao wanajua kila kitu, hawakutii moyo. Yaani kukosoa tu, wewe uwezi, wewe umekosea, sisi tulishajaribu, sisi tulishafanya, yaani hutaweza. Yaani wanakuchosha uzimie. Nilete tena wakosoaji. Nimalizie. Wakosoaji wanaokujua. Yaani sio wajuaji, lakini wanaokujua. Hawa ni watu ambao hawakosoi unachokifanya tu, bali wanakosoa mambo yako binafsi. Mara nyingi ni watu ambao uliwahi kuwapa ukaribu, ukawapa taarifa nyeti, ukawapa taarifa ambazo za ndani. Baadaye wanatumia hiyo fursa ya kukujua sana, alafu kama sio wazuri, basi moja kwa moja adui anawatumia kukumaliza. Yaani hakikisha unakuwa na break, ndugu yangu. Tuaminiane wote. Uwe makini. Mwambie mwenzako uwe makini. Uwe makini. Uwe makini. Kwa hiyo unaweza ukakuta unapiga mbio unaendelea, lakini kuna wengine wanasema yaani kama tashinda huyu, yaani anakupa tu neno unalo, lakini wewe uko kwenye, yaani usisikilize sana wale watazamaji, lakini wewe utakuta kwamba wanaokutia moyo. Kuna wengine wanakuumiza. Kwa hiyo hapo hakikisha unakaa vizuri na Bwana. Uwe makini. Si kila mtu anastahili kupewa siri za ndani. Uwe ni mtu wa siri za ndani. Ipo siku utaumia. Hali yako ya ndoa si kila mtu kumsimulia. Yaani mambo mengine, hata kama ukishirikishwa kitu, si kila kitu ambacho unachosimuliwa usimulie wengine. Endelea na mbio zako, wasaidie na wengine. Wakosoaji wanaokuchukia, watu hawa hata ufanyeje, maajabu ya namna gani, wanakuchukia tu. Yaani wanakukosoa tu. Siku zote hata kama umefanya vizuri, umefaulu vizuri, wao wanaona ni ubaya tu. Wana jicho la upande wa ubaya tu.
wanakukosoa tu. Usipoteze muda ya kuwajibu watu kama huu, usipoteze muda kuwajibu na kuwa karibu nao. Yaani wewe tafuta hekima. Kuna wakati mwingine nyamaza. Kuwa na hamasa ya mafanikio, kuwa na hamasa ya kufanya vizuri katika mwenendo wako, lakini unaposonga mbele hakikisha huonyeshi sura ya kuwachukia tena hao, wala usilipize kisasi. Hii itakusaidia wewe kujua nia yao na malengo yao, na wewe utawasaidia sana. Wapende, waheshimu, wathamini, huku ukitengeneza mkakati wa kujilinda, mkakati wa kwenda kutimiza jambo ulilokusudia katika maisha yako. Bwana Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Lakini sikiliza maneno haya, bila maumivu na bila changamoto hakuna ushindi. Pambana ushinde. Bila changamoto na bila maumivu utaumizwa tu. Yesu aliumizwa. Yesu akadharau aibu ya mauti. Yesu aliumizwa. Lazima umie. Lazima no gain, no. Hutapata gain bila pain. Yaani no pain, no gain. Huwezi ukaweza kufanya vizuri pasipo kupitishwa, pasipo kuumia. Ni mwendo kama Yesu alivyokwenda tukimtazama. Jidhabihu, uwe mtu wa imani. Bwana awe pamoja nawe. Uwe na saburi nyingi. Mashindano yamekwisha kutangazwa machoni petu, kila mmoja na mashindano. Angalia mwendo wako jinsi unavyokimbia. Jiepushe na mamizigo mazito na dhambi hili zingayo. Mtazame Kristo, mwangalie Kristo, angalia, mtafakari yeye katika maisha yako. Baada ya hayo, Bwana wabariki. Tukutana tena siku nyingine. Simama mtumishi wa Bwana. Simama mtumishi wa Bwana. Wakati waimbaji wanatuimbia hapa, basi tutakuwa tunajiweka vizuri leo. Nataka tuwe na shauku kubwa ya kutimiza kusudi la Mungu. Usibaki kwenye maneno ya washabiki, watu ambao wanaokutazama jinsi unavyopiga, wanaokukosoa. Kuna watia moyo na kuna wengine wavunja moyo, lakini hakikisha pia uwachukii watu. Watu wanapokukosoa wanakutengeneza, wanakuunda ujikwipu upya, ujiweke upya. Letwa ili kusudi utengenezwe hapa duniani. Kisha tengenezwa, yes, Bwana anakwenda pamoja nawe. Karibu. Yes. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Weka mikono yako juu. Mtazame Kristo ndani yako. Haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Tangu zamani wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe haubadiliki. Tangu zamani wewe ni mfalme haubadiliki.
mbio za utumishi, nitakuangalia wewe na kukutazama wewe na kukutafakari wewe, katika jina la Yesu. Naweka kando kila mzigo mzito na kila dhambi zingai, kwa jina la Yesu. Unitakase kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa neno lako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Niko kinyume cha roho zote za yule adui, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, unipe mashindano yenye kushinda, yenye kufaulu, yenye kukutukuza, yenye kukuinua, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haya, sasa mshukuru Mungu, shukuru Mungu kwa kile chako. kulitimiza kusudi. Roho Mtakatifu, shika Roho wa Bwana, shika Roho Mtakatifu, shika tena kama siku ya Pentekoste. Ondoa kila mzigo mzito, ondoa kila dhambi zingai, ipigiliwe mbali, itupiliwe mbali. Lakini hawa Mungu wa Israeli uwaponye Bwana kila mzigo mzito siku ya leo, kike fadhaa zote Yesu. Omba. Kona Roho wa Mungu anashuka tu. Najua watu wengine kadri ulivyojiweka, Roho Mtakatifu anashuka mwenyewe. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, pokea uwezo. Mashindano haya yalikujua ya kwamba unaweza. Bwana amejua anaweza mzigo mzito katika jina la Yesu. Mashindano mzito ambayo nayaondoa leo, wigo wote katika maisha yako, tunafungua hizo funguo, tukifungua hakuna anayeweza kufunga, na tukifunga hakuna anayeweza kufungua. Na funga roho zote za adui, na funga zote yake, na
kwa ajili ya maisha yetu, na anajidhabihu kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya kazi zake. Rejesha Mungu, rejesha tena, rejesha furaha, rejesha amani, rejesha Mungu, mpe uvumilivu mkubwa, mpe neema kubwa, mbio za imani, ashinde katika zile mbio, ashinde tangu sasa. Roho Mtakatifu umeimaliza hii kazi kwa damu ya Yesu, umemwezesha Yesu, umemshindia, naye Bwana majeshi anakushukuru kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea neema, pokea ushindi. Kwa jina la Yesu, pisha roho zote za adui, toka ndani, toka ndani. Kwa jina la Yesu, kwa Yesu, kwa nguvu ya mashindano bila kukata tamaa, wala sizimie, wala sichoke. Kwa jina la Yesu, inua imani yako tena, inua ushindi, inua maisha ya ushindi, inua maisha ya kutumikia tena nguvu zaidi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye mashindano yaliyowekwa mbele yako, anaweza. Yesu anaweza, yeye ndiye anaweza juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya maisha yako. Pokea nguvu, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Mashindano yaliyowekwa mbele yako, Bwana ukamjie, Bwana ukamwezeshe, Bwana ukampe neema. Yes, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea ushindi, pokea kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Kila roho zote za adui, achia kazi yake, achia huduma yake, achia. Pokea ushindi, pokea nguvu, pokea ushindi, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, beba maisha yake, beba shida yenye kushinda, shida, shida, hakuna kuchoka, hakuna kuzimia, hakuna Yesu. Pokea ushindi, pokea nguvu, pokea neema ya ushindi, pokea nguvu. Wewe zote ambazo unazishika Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kufaulu kwa jina la Yesu. Pokea kufaulu kwa jina la Yesu. Pokea ushindi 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 katika jina la Yesu Kristo. Kila mbele zote pokea. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Kila eneo mzuri pokea. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. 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 Roho Mtakatifu, kila mmoja apokee ushindi. Kila mmoja ashinde katika mbio. Kila mmoja apate ushindi. Kila mmoja bebe maisha yake. Kila mmoja apate kujidhabihu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana uliye hai. Asante Mtakatifu. Mwaminifu Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya ibada njema hii. Asante Mungu wa rehema, umekuwa pamoja nasi Bwana. Tangu asubuhi tumeuona uwepo wako na nguvu zako. Tumeona Mungu ukituhudumia. Umetuhudumia katika sifa na kukuabudu. Umetuhudumia katika neno lako la uzima. Asante Mungu kwa sababu umehuisha tena mioyo yetu. Asante Mungu kwa sababu libarikiwe jina lako mwaminifu. Asante Bwana kwa uweza na nguvu zako. Baba, tuseme ni mbele zako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umempaka mafuta mabichi, naye amenena lile ambalo Bwana Mungu mwaminifu, ambalo Mungu umekuja kwako Mungu, wewe Roho Mtakatifu umesema nasi. Asante Baba katika jina la Yesu Kristo. Tupe shauku, tupe ari, tupe moto wa kuweza kukutumikia Bwana na kuweza kutimiza kusudi lako Bwana uliyotuitia. Ni katika jina la Yesu.